Abajumbe ni kubanyarire bakuburirwa kwene kinanguriri bare finance period mwa ko jidubere ne meron kibere nenye buya anekero bagote bagose ni go yatwe kanu mugima ni kobande te kokonga as NC ya Kenya akaukwana as wodi ya gachube yigo toka sebunge akituduma sabe county Nyamira omufata Benedict ni ganyarire ka kubaburya bachumba bu kwene kinanguriri bare ngane ye finance period korengana Nigo bogi mabogende teko kongera ba Kenya ege kogera nige finance period ira chikobo mosigo manene puna kego chigueta a sebunge anekereka gerigo chiko ikiwa sebunge lituko uriaramisi. Finance period 2020-24 sababu serikali haina ni ambaya, najua serikali ina ni ambaya. Lakini sasa ushuru umekuwa mwingi. Serikali inaweza kuwa na maono mazuri, lakini wale ambao wanatosa ushuru hawana nguvu ya kufanya nini? Hawana nguvu, masolas. Hivyo tuambie nchi yetu, hatuwezi kuramika sana, tukilia, tuwaraumu viongozi sana, tuombee pia, Mungu awasaidie, hasa wachumbe, MPs. Wakikaa kule pia, wakumbuke, hawa ni wanafamilia. Wakumbuke kuna watu ambao hawana uwe, watu ambao ni wararahoi. Watu ambao ni maskini, watu ambao hawajiwezi. Tuombe nchi yetu sana. Spiritual roots, tuombe. Mungu awasaidie, wasichifikirie wenyewe. Hata president, Mungu amsaidie. Vice ama deputy, Mungu amsaidie. Wakikaa pamoja wakifikiria, namba 1 waweke wananchi mbele. Waweke wananchi mbele. Hilo ndio swala ninaombea sana.